The story ya Chato Boy. Chato Boy alizaliwa April 4 mwaka 1998 katika hospitali ya Kibee wilayani Chato. Mama yake anaitwa Lemina na baba yake anaitwa Levocatus Simbasa. Kwa kuwa kupata elimu jambo la kawaida kwa mtoto kwa lengo la kutengenezea maisha yake ya kesho, hivyo Chato Boy alifanikiwa kupata elimu katika shule ya msingi Kalema na kisha kujiunga shule ya sekondari cha Seko, yani Chato Secondary School. Na ndipo safari yake ya kimziki ilipoanzia baada ya kwenda kurekodi nyimbo ambayo ilimtambulisha, inaitwa Bado Natafuta. Miongoni mwa kazi ambazo alizifanya kwa ugumu mkubwa sana kupitia changamoto za hapa na pale, masengenyo, kulingana na kwamba alikuwa ni bado msanii mdogo. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kupambana mpaka leo hii tunaweza kumtambua Chato Boy. Na miongoni mwa kazi ambayo ilimtambulisha katika platform zote inaitwa Jimama, iliyofanywa chini ya director Andrew kutoka Chato. Na mpaka leo hii Chato Boy ana nyimbo kaza ambazo zinafanya vizuri zaidi, ambazo zinapatikana katika platform zote kuanzia YouTube, Facebook, Instagram na Boomplay. Miongoni mwa kazi zake ambazo zinaendelea kufanya vizuri mpaka leo hii, moja inaitwa Jimama, nyingine inaitwa Leo Wapi, Sawa, Besta Pasito chini ya director Keki wa Miujiza kutoka Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala. Besta Pasito ni kazi ambayo imefanya vizuri zaidi wawili, na kazi ya mwisho ambayo mpaka leo hii tunaijua zaidi inaitwa Nilewe. Miongoni mwa kazi ambazo zimefanya chini ya director Andrew ni kwa kupigia promo za nguvu zaidi na Biva TV. Inaitwa Biva TV, lakini nikwambie pia unaweza kupita pale jini YouTube kusubscribe Biva TV, Facebook Biva TV, lakini pia Instagram Biva Friends. So how to subscribe to the boy at YouTube. What am I gonna say? Enjoy.